tuzo mchezaji bora mwezi Novemba mwaka 2019, mchezaji wa timu ya Tusker, na mzungumzia Timothy Otieno ambaye ni mshambulizi huyu, baada ya kufunga magoli matano aliweza kuwapiku Oscar Mola Ulinzi na pia mchezaji wa timu ya Nyakan Brian Nyakan wa Sofapaka huyu ambaye aliweza kufunga magoli manne. Inakwambia kwamba mchezaji huyu baada ya kufunga magoli haya matano aliweza kuzawidiwa pesa pamoja na televisheni kwa hisani ya kampuni ya LG pamoja na shirikisho la wanahabari hapa nchini Kenya SJAC.